that she was torn. Kwamba ninawalazimisha. That she was forcing us. Nawalazimisha mpite mali na waongoza. Prophetess was forcing us to pass somewhere. Nikawa naona naambiwa mama piteni huku nimesema. And that she was telling us go na through. Na mbele yetu kulikuwa na adui. And ahead of us there was an enemy. Na kulikuwa na adui mkubwa sana. A very big enemy for that. Lakini nikaona wamama na watoto. But prophetess saw women and children. Nawalazimisha. She was forcing them to cross. Nawalazimisha. She was forcing them to cross. Wakawa mnakataa. And they were refusing. Naambia bali kuna adui tupite hapa. She told them there is an enemy there. Naambia nifuate vile nakuambia. Please follow whatever she is telling us. Nikawa naongea kwa sauti kubwa. Prophetess was speaking with a loud voice. Baadaye mkanifuata lakini kwa roho ya unyonge. After that we followed the prophetess but in a very weak spirit. Fuate imani yangu. Just follow the faith of God. Niamini kama nabii. Believe in prophetess as a prophetess of God. Biblia inasema katika Yohana 14. The Bible says in John chapter 8. Sema unapomwamini Yesu akasema. Jesus Christ said. Mnapomwamini Mungu. If you believe in God. Niamini na mimi pia. Believe in him as well. Mnapomwamini Baba. If you believe in the Father. Na mimi pia niamini. Believe in the Son. Mnapomwamini Yesu. So therefore if you believe in. Niamini pia mimi. Believe in the prophetess. Na ukiamini. And if you believe. Kutii. It is to obey. Yesu alinena maneno hayo. Jesus spoke in those words. Kwa wanafunzi akasema, na lolote mtakaloomba kwa jina langu. And whatever you shall pray in my name. Basi mtapewa. Then you shall be given. Situation is keti vizuri. Stand up to me. Kwa makini. God bless. Tazama na bless. Your good daughter, your good son. Hallelujah. Amen. Yesu akasema. Jesus spoke. Mnapomwamini Baba. If you believe in the Father. Niamini na mimi pia. Believe in the Son as well. And the Bible says. Na mstari wa 7 inasema. Verse number 7. Na lolote mtakaloomba. And whatever that you kwa jina langu. Mtapewa. Lolote mtakaloomba. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtapewa. Kwa hivyo msaada wetu. Therefore, ni jina la Yesu. Tunapoomba kwa jina la Yesu. Biblia inasema kaudhiyoni kaambia wana wa Israeli. Unapomwamini Mungu mtathibitika.